Hata wale watu walifukuzwa wengine kule, serikali ilinunua mashamba ikawapatia, si ndio? Kwa hivyo hakuna haja mfukuze watu ati mlete mtu. Ufukuze watu, ulete mtu. Hii nchi ni ya watu au ni ya mtu? Ya watu. Hili ni jambo la kukera, lakini kama vile nilisema, tusianze na fujo. Kwa sababu mimi kama Simon, hakuna karatasi nimeona, hakuna mtu amekuja kuniambia. Ni vile tu nimeona tingatinga zimekuja pale, polisi wamejaa hapo. Na ni mtu sijui ni mtu na gani. Serikali ina, naona watu jana wanaletoa ugali na nyama ndio wanakula hapo na soda hapo. Lakini labda ni kwa sababu ni sikukuu. Tunajua ofisi ya the National Assembly Clerk imefuguliwa. Tugetaka hiyo resolution iwe pale. Wakati bunge itaresume kutoka recess, hii petition isikizwe na isikizwe na Kenya mzima. Ili tuone vile tutasaidika. Lakini kamwe niseme hivi, kwa wale watu ambao wako na interest na hii shaba ya Gekumari, watu wa Gekumari hakuna pahali wanaenda. Mashaba ya watu wa Gekumari hakuna pahali wanaenda. Wataenda wapi? Na hii mashaba ni yao, wako na title deeds. Ule mtu anakuja hapa kuwaambia wahame, yeye ndiye chairperson wa Land Control Board. Azimio letu ambao tumeafikia na leo ni kwamba serikali iondoke hapa, wananchi waachwe na shamba lao, na wasipoondoka tutaita watu wote wa Mount Kenya wakuje wakae hapa ili tuweze kulinda rasilimali zetu. Mimi nimeshangaa juu baba yangu ndiye amenipatia shamba na niko na title. Sasa kusikia ati hiyo title ni fake. Si kulala hata sikuona usingizi. Ila kitu imenisumbua sana. Tuko na wazazi wako na miaka 90s, 80s. Sasa pressure yao iko juu. Nauliza serikali, tutafanya nini? Wazazi watakufa, watatuacha na nani? Juu sasa vile imeendelea, hao wamama pressure iko juu. Hata hawakukula, wamelala bila kukula na shamba ni zao. Hawajaibia mtu, hawajakosea mtu. Hii miaka yao ya uzeeni, tafadhali serikali, wachaneni hao wamama zetu waishi na amani. Zile miaka wamebakisha, muwaachie amani, waishi wakiwa na amani. Na hii shamba ilikuwa inaitwa Juja. Kwa hivyo pande ilikuwa na sehemu tatu. Iko Gekumari, iko Zone T, na iko Juja famu kule upande wa Azi. Na usaidi unafanya baroting, ulikuwa na labda unashukua baroti hasilingani kwa ile isire portions. Baroti yako inaweza kuwa upande ya Gekumari na shamba iko upande wa Juja. Na ndivyo hata mimi sasa hii niko namna hiyo. Niko na proti pande ile ya Juja kwa Zirireka River. Proti yangu iko pande hiyo. Na pande nyingine ndio niko na shamba. Na hiyo shamba ndio nimelelea watoto yangu. Na ndio nilikuja na 1986 na watoto yangu. Nimelelea hapo. Niko na zaidi ya miaka 30. Sijaona mtu wa kuniuliza unakaa kwa hii shamba ni yangu. Pande ile hakuna watu. Ndio tunashindwa. Hata nikitolewa hapa na nipeo shamba ile haina mwenye na yeye ako na title kama mimi. Si atakuja tena na yeye aseme ti yake. Si yangu nihamishwe. Sali ndio tunauliza serikali hapa iingilie katikati. Ituambie DCC ameingilia shamba ya watu namna gani? Nauliza swali moja tu. Kwani hii serikali huwa inatoa title namna gani? Kwani title deed ile ni original ama genuine? Inakuanga ikiwa namna gani? Kwa sababu ikiwa kuna title ingine inafaa ionyeshwe na mwenyewe aonekane ni nani. Na kitu cha pili ningetaka kuulizia, huyu anayedani anadai hii shamba ni lake, alikuwa wapi miaka hiyo yote ili ifike hapa? Wakati watu wamejijenga, wakati watu wamelea watoto wao na wakaonyesha mali ya kuishi, ndipo wanakuja kusema hapa ni kwao. Tungetaka kumjua huyo mtu, kwa sababu wakati tulipoulizia DCCI alituelezea kwamba shamba lina mwenyewe,
lakini hatuonyeshi mwenyewe ni nani. Anaficha mwenyewe, anaficha huyu mtu namna gani. Kitu cha pili aliongezea. Akasema kanisa kama hili likikutwa na ile barabara ama likiguzwa na hiyo barabara, hili kanisa litahamishwa hapa, liwekwe pande, lipewe sehemu nyingine na lijengwa, lakini hakuna kufidiwa. Sasa nikashangaa, nikashindwa. Kwani either ni wizi ama ni nani huyu anayedai shamba ambalo sio lake? Tukitaka serikali igirie kati juu hii mashamba ni yetu. Hatukununua kwa mtu, ilikuwa ya msugu. Na msugu alipo pesa yake na akaenda. Sio kwa mtu tulinunua. Sisi tulinunua kwa msugu, ilikuwa saba ya msugu. Tukanunua. Na msugu akaenda. Na hiyo ni miaka mingi. Sababu ungetaka haki. Tunataka haki yetu. Shamba ni yetu.